Alafu sasa kuna ile kitu amwambia agui, amwambia na agent, amwambia na marafiki zenu, amwambia na walimu, amwambia tena ulimwengu. Brother, sister, once umeamua kutoka nje ya Kenya, either unakuja huku Gulf, unaenda Ulaya, unaenda America, unaenda Canada, Australia, Philippines, ama popote pale penye unaenda. Yani just try your best. Najua ni ngumu, but just try your best to avoid fellow Kenyans. Adui ya Mkenya nje ya Kenya ni Mkenya mwenzake. Mimi siogopi kuambia. Kuzimia kunaga kitu naogopaga. Nilishaona mengi, nilishapitia tayari. Hata siogopagi kufa zaidi, naogopa hukumu baada ya kufa. Maana kufa najua kupo. Kama kuna mtu anaweza kulet down, kama kuna mtu anaweza kuchomea, kama kuna mtu anaweza taka yani udipotiwe, kama kuna mtu anaweza taka kuna downfall yako, yani kama kuna mtu anaweza taka yani kuona kabisa ume, yani umebingirika, umeenda chini ardhi, umekufa, umezikwa, umeoza, ni huyu Mkenya mwenzako huyo. Huyo ambaye mlisafiri pamoja, huyo ambaye mwapiga dili pamoja, huyo ambaye ni kemboi mwenzako huyo, huyo ambaye ni dereva mwenzako, huyo ambaye karani mwenzako, huyo ambaye sijui supervisor mwenzako, ni hotel manager mwenzako, sijui ni waiter mwenzako, kazi yote ambayo unapiga kule nje. Yani jaribu sana, bakisha tu salamu. Wa brother ni aje po, umemkaje fresh, wa poa, sawa, acha na wania. Bas. Hii mambo ya kwamba ukitaka kutoka nje, mwenda naye. Ukitaka kwenda kupiga mishemishe zako, mtoka naye. Usijui ukifanya nini jana, wataka kumjulisha. Utakachofanya kesho, wamjulisha. Wacha nikwambie brother, ama sister. Your downfall in one way or the other will come from that fucking nigger fellow Kenyan that you trust too much. That Kenyan you see as a homie. Huyu mwenye naona kwamba huyu jamaa nyumbani huyu ni Mkenya siji nini. Afadhali yao Makencho, afadhali yao Makalasinga. Afadhali yao Yemen. Afadhali yao wa Syria, afadhali yao wa Sri Lanka. Afadhali yao wa America, hao ma racist hao. Kama ni kuendelea mbele. Kama unataka urudi nyumbani na kitu, usemage wewe nilinvest, nilifanya hivi na hivi. Funga mikakati yote na Wakenya wenzako nje ya Kenya. Ukirudi Kenya, pigeni mishe kawaida, wazalendo na kadhalika, lakini ukiwa out of Kenya, haswa umekuja ku hustle, wherever you are, whatever hustle you are doing, epukana na Wakenya wenzako. Onana geni tu mtaani, wewe niaje brother kwa, kwani siku ziko wapi? Au niko Aramco, ah saa fiti. Tuongea. Hata kama namba huna nimwambie tutaongea ukiendaga. Yaani songa tu kama injili, nenda ukiendaga. Story mingi wacha, ati huu sijui kuna istirahat, sijui kuna starehe, sijui kuna msanii anakuja, sijui kuna nini nakuwa. Wacha. Wachana nao kabisa. Brother, inakakaa mbona unaongea ulevi, lakini jutai kushikanisha na utai kunielewa. Madafaka, endelea tu na hao Wakenya wenzako alafu utakuja kuniambia. Hao ndo watakuregesha kwenu. Na watakuregesha kwenu kwa ndege. Ati zina ati private jet ati vile umeomoka. Hizo utaregeshwa kwa sanduku, kwa sanda ama utazikwa huku. Ama utaregeshwa kama umefia tu, juu watakuchizisha, wataku set back mpaka utafia tu. Naitwa Ustadh Maidhe na nimeenda.